hospitali ajisikie ameenda kukarabati mwili wake, sio ameenda kutafuta kero nyingine, lugha mbaya mbaya na matibabu maovyo ovyo. Hivi ni vitu wa Tanzania na watoa huduma tuanze kubadilika kwa nguvu sana. Nyingi zimenufaika ikiwemo hospitali yetu ya kanda ya Bugando ambayo nayo ni imeweza kupata majengo pamoja na vifaa vya kutolea huduma. Spika huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ametoa wito huo jijini Mwanza wakati wa kuhamasisha wananchi kujiunga na mfuko huo ili kuepuka usumbufu utokanao na gharama za matibabu. Rais wetu, mkifikiria sana ukiwa peke yako, ni mtu mwenye maoni kabisa. Ukiangalia unaona kama kitu, lakini angalia vitu vinavyounganika. Alia miundombinu ya barabara, akaanza miundombinu ya reli, akaanza miundombinu ya ndege, akaanza miundombinu ya afya. Ni wenyewe mnajua hospitali nyingi zilizojengwa kila mahali, hospitali zilizojengwa katika kipindi kifupi ni sawasawa na hospitali zilizojengwa miaka 50 iliyopita, na hivyo akaongeza dawa katika taifa kutoka kiasi kama cha bilioni 37 mpaka bilioni 200, na pia ameendelea kusomesha hata wataalamu wa bima ya afya kuanzia manesi na madaktari, na hata ajira za juzi zilikuwa zaidi kwa ajili ya madaktari. Sasa alipofanya haya yote, ndio anakuja sasa anatekeleza kala hii ya 50 ya ilani ya uchaguzi wa CCM ambayo inasema serikali zitafute utaratibu mwepesi na rahisi wa wananchi kujiunga na bima ya afya, kwa sababu vituo vyote alivyojenga hivi, kama wananchi hamtakuwa na bima ya afya, nalo ni changamoto. Ziona hospitali, lakini tunashindwa kwenda kutibiwa kwa sababu huwezi kwenda kutibiwa bila kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo tangu utakuta hili ni ukamilifu wa sera zake za viwanda, hii ni ukamilifu wa sera yake hapa kazi tu. Kwa hiyo yote mkiangalia, mnaweza kuona maoni makubwa aliyonayo rais wetu, huu mtazamo wa Tanzania mpya anayoisema. Tanzania mpya ni pamoja na wananchi kuwa na bima. Katika uhamasishaji huo, mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga amesema kampeni ya kuhamasisha wananchi kujiunga na mfuko huo mkoani Mwanza imeleta tija kutokana na idadi kubwa ya wananchi kujiunga na mfuko huo. Kwa sasa tunazungumzia makundi kama wajasiriamali wadogo wadogo, tumezoea kuita wamachinga, na wao wataweza kujumuishwa kupitia utaratibu mwepesi kabisa ndani ya mfuko wa taifa wa bima afya. Hii ni pia madereva wa bodaboda, madereva wa magari, pamoja na makundi mengine kama wanahabari, wapagazi, wale wapanda milima, mama lishe, katika umoja wao wanaweza kujiunga kupitia mfumo huu na kuhudumiwa na mfuko wa taifa wa bima wa afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kwamba kwa uzinduzi utakaofanya leo, kwa shuhuda tutakazozisikia leo, tunaamini sasa mkoa wa Mwanza wananchi hao watakuwa wako tayari katika kuhakikisha kwamba wanajiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tangu uzinduzi wa utaratibu huu tarehe 28 mwezi Novemba, jumla ya wananchi 21,204 wameonyesha nia ya dhati ya kujiunga na utaratibu huu na tayari wako katika hatua mbalimbali za kujiandikisha. Lakini wanachama au wananchi 3,300 tayari wameshachukua kadi zao na wameanza kupata huduma kupitia utaratibu huu. Kwa mkoa wa Mwanza peke yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa takwimu zifuatazo. Kabla hata hatujafanya kampeni ya uhamasishaji, tayari wananchi 550 wamefika katika ofisi zetu kuja kupata elimu ya bima ya afya, na kati yao tayari wananchi 125 wameshajipimia
wameshajiunga na tayari ni wanachama wa mfuko wa taifa wa bima afya. Wakizungumzia umuhimu wa mfuko huo, mwenyekiti wa Boda Boda Taifa pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza wanaeleza umuhimu wa kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Serikali ya awamu ya tano imeazimia kuwafikia Watanzania wote kwa huduma bora za matibabu. Hii ikiwa ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na fursa ya uhakika wa kupata huduma za matibabu pindi anapougua. Ili kutekeleza hili, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mikakati mbalimbali yenye lengo la kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Umeona wakati tuko Kigoma, Boda Boda Kigoma akasema kwa kuwa umetuletea bima hii ambayo ina manufaa kwetu, nao wamerudisha bima kwa rais. Nadhani uliona wame Boda Boda wamemkatia bima rais ya shilingi 100,000 kwa sababu bima ya kwetu sisi ni 100,000. Kwa nia ya dhati ya kuweza kumsaidia sisi wazee kwa kuanzisha mfuko, kama kauli yake inavyosema, wazee kwanza, hivi tutamdu. Kwa kuwa kuna aina mbili ya kuchanga, unaweza kulipa kwa mkupuo au kwa awamu ndogo.